na koje na koje Faiza Production. Bwana asifiwe. Nina koje na koje msela wa tuko ndani ya Two Stones Records. Niko na producer Tracer from Congo. Yeah, from Congo. So kuna project tulikuwa tumefanya inaitwa Najiamini. So tutaonyesha vile tulifanya. Karibuni. Ninasonga, ninasonga, go with the yellow women. In a papa, my heart, I gonna beat. It is nice, fuzzy, sikia, it don't find a nigga more than you can be. Oh, me.